We want to glorify this evening. Nataka kutukuza jioni ya leo. That you are God. Kwamba wewe ni Mungu. Your name is mighty. Jina lako ni kuu. Here we are. Hapa tulipo. To your mountain. Ni kwa mlima wako. Your heavenly Jerusalem. Mlima wako Yerusalemu. Your capital city. Mlima wako mkuu. Your angels are here. Malaika wako wako hapa. Your spirit is here. Roho wako yuko hapa. Your presence is here. Uwepo wako uko hapa. Give us a revelation. Tupe ufunuo. Wisdom and knowledge. Hekima na maarifa. So that we can get what you are saying. Ili tukapate kile wasema. In Jesus' name we pray. Kwa jina la Yesu tunaomba. Let the church say amen. Kanisa liseme amina. Clap for Jesus. Pigia Bwana makofi. Clap for him. Pigia makofi. He must be honored. Lazima aheshimiwe. Amen. Amina. I was continuing this afternoon teaching. Nilikuwa ninaendelea jioni ya leo nikifundisha. I was talking about that we cannot come to Zion. Nilikuwa ninasema hatuwezi kuja Zayuni. I was comparing two mountains. Nilikuwa ninalinganisha milima miwili. There is a mountain called Mount Sinai. Kuna mlima waitwa Mount Sinai, And there is mlima a Sinai. mountain called Zion. Na kuna mlima unaitwa Zayuni. Zion is a place whereby in the New Testament we call it heavenly Jerusalem. Mlima Zayuni ni mlima tunauita mlima wa Mungu, au mlima wa Yerusalemu ya mbinguni. Mount Sinai is a place where technically we are given law. Mlima Sinai ni mahali tumepewa sheria. So when the Bible is talking about Sinai, wakati Biblia inaongea kuhusu Sinai, it's talking about the Old Testament. Inaongea kuhusu agano la kale. It's talking about the law. Inaongea kuhusu sheria. The commandments. Amri. Which did not fulfill anything. Ambayo haikutimiza chochote. When he's talking about the same. Lakini inapoongea kuhusu Zayuni, he's talking about the new covenant. Inaongea kuhusu agano jipya. It's about Christ Jesus. Inaongea kuhusu Yesu Kristo. He's the center figure of the new covenant. Yeye ndiyo mwanzo katikati wa agano la jipya. jipya. There's no way you can deal with Jesus without him. There's no new covenant. Hakuna vile utaweka Yesu kando bila yeye hakuna agano jipya. The sacrifice of Jesus Christ. Dhabihu ya Yesu Kristo brought about 3 or 4 things. Ilileta vitu viwili ama vitatu ama vinne. It brought what we call redemption. Ilileta ukombozi, which is written in the book of Hebrews. Ambayo imeandikwa kitabu cha Waebrania. Chapter 9 verse 12. Mlango wa 9 mstari wa 12. Jesus Christ. Yesu Kristo is the center figure. Yeye ndio kilele cha kilele of the Bible, the New Testament. Ya Biblia ya agano jipya. All prophetic were pointing at Jesus. Kila unabii unalenga Kristo Yesu. Now the Bible says that the writer who wrote the book of Hebrews. Mwandishi aliyeandika kitabu cha Waebrania. Chapter 9 verse 12. Mlango wa 9 mstari wa 12. He begins telling us. Anaanza kutuambia. Neither by the blood of the gods. Si kwa damu ya wanyama. Neither by the blood of calves. Ama damu ya ndama. But by his own blood. Lakini kwa damu ya mwanawe pekee. Entered once in a holy place. Inatupeleka kwa mahali patakatifu. He went once in a holy place. Alienda mara moja mahali patakatifu. Having obtained the eternal redemption. Akiwa amepata ukombozi wa milele. Was not for himself. Na huo ukombozi wako wewe yeye mwenyewe. The Bible ends by saying for us. Biblia inamaliza kwa kusema sisi kwa hii whatever Jesus did was for us. Kile Yesu alifanya ilikuwa ni kwetu. Whatever he paid for me. Kile alilipia mimi. I showed you that he's the one who brought us in righteousness. Nilikwambia kwamba ni yeye alituleta kwa haki. He's the one who made us holy. Ni yeye alitufanya tuwe watakatifu. God was a distance away from us. Mungu alikuwa mbali nasi. We could not reach God. Hatungelifikia Mungu. We could not be the presence of God. Hatungelikuwa weponi mwa Mungu. So God is talking about 2 covenants. Mungu anaongea agano mawili. The covenant of Mount Sinai. Agano la Mlima Sinai. Ni agano la kale. But the covenant of Mount Zion. Lakini agano la Mlima Sayuni. Is the covenant of Jesus Christ. Ni agano la Yesu Kristo mwenyewe. Who opened for us for the heaven. Ambaye alinifungulia mbingu. And the heavenly Jerusalem. Yaani Yerusalemu ya mbinguni. Not the Jerusalem we hear in Israel. Si Yerusalemu tunayosikia There is a Israeli. heavenly Jerusalem that will come down. Kuna Yerusalemu ya mbinguni ambayo itakuja And chini. God declares the seat of the living God. Na Mungu anatangaza mji wa Mungu chini. Another time you say this is my capital city. Kwa maneno mengine anasema huu ni mji wangu mdogo. I will
Dhabihu ya Yesu is the one that brought redemption. ndiyo ilileta ukombozi. Without his blood, there is no redemption. Bila damu yake hapana ukombozi. The blood of goats could not do anything. Damu ya kondoo ingefanya The chochote. blood of cows could not do anything. Damu ya ndama ingelifanya chochote. But the fact remains Lakini ukweli ya that baki, we needed a more than a coconut sacrifice tulihitaji dhabihu iliyo juu that was proper and effective. ambayo ilikuwa ya dhamana na ya kuadili. It was not only the blood of Jesus, Ilikuwa ni damu ya Kristo, only one man, mtu mmoja. and the priest could offer every time. Kuhani angelitoa kila mara, Continually they give what we call sacrifice. angelitoa ambayo inaitwa dhabihu. But the sacrifice Dhabihu did not remove of that animals. angelitoa pia wanyama. But Jesus went at once, Yesu alienda mara moja, not twice, si mara mbili, only once. mara moja tu, He cleansed us. akatusafisha. In the Old Testament, Kwa Agano la Kale sins were covered. damu We ilifunikwa, are not removed. haikuondolewa. But in the New Kwa Testament, Agano Jipya the blood of Jesus damu ya Yesu entered ambayo iliingia only once. mara moja He cleansed us. ilitutakaza. Amen. Amen. Hallelujah. Haleluya. The priest could go with blood every day. Kuhani angelienda na damu kila wakati, kila siku. Today, Mtu ametenda dhambi leo, the killer is innocent God. anapeana kondoo isiyo na lawama, They kill an innocent God. wanapeana mbuzi isiyo na lawama, And then the blood is covered, the sin is covered. na dhambi inafunikwa, It is not removed haiondolewi until Jesus comes. mpaka Yesu alipoingia. Remember, Unakumbuka even the saints who died at that time, hata mtenda dhambi aliyekufa hiyo when siku, Jesus has not come, wakati Yesu angelikuwa they hajakuja, don't come go near God. angelisonga karibu na Mungu. They waited until Jesus died. Walingoja mpaka Yesu When afe, he said it is finished, wakasema imekwisha. the Bible says Biblia inasema the gates of the temple were torn. akali mapasa The hekaluni gates of the ikakatika, temple were torn. pasa hekaluni zikakatika, Then now the grace began to split. neema ikaanza kumwagika, Men came out. watu wakatoka nje, Jerusalem saw them marching. Yerusalemu ikawaona wakitembea, Blood has cleansed them. maana damu imewasafisha, God has made them to enter Zion. damu imefanya waingie And Sayuni, now in the heavenly Jerusalem. na sasa ni Yerusalemu ya mbinguni. Haleluya. The church has ignored what we call the blood. Kanisa limepuuza kitu tunaita You damu. don't know what somebody did for you. Unajui nini kile Yesu It alifanya? is not by might. Si kwa nguvu, It is by faith, by the grace ni kwa imani na kwa neema that make you enter that. ambayo ilifanya ukaingia. Amen. Amina. Now the Bible is telling us Biblia inatuambia that the covenant, agano, this covenant, hili agano it was by Jesus Christ. ilikuwa kupitia Kristo. Jesus' blood Yesu Kristo was proper and effective. alikuwa hakika na ukwadili, Pay the price of sin. kulipa gharama ya He dhambi. paid a ransom. Alipeana He fidia, redeemed you by the blood. akakununua kwa damu, In the blood, he took his life. kwa damu akapeana maisha When yake. we talk of blood, we are talking life. Tukiongea damu tuongea uzima. There is no death without a life. Hakuna kifo pasipo maisha kutoka. Even if you kill a goat, Hata ukiua mbuzi, blood will come when life has already gone. damu itatoka kama
kukugusa. Magonjwa hawezi kukugusa. Waganga hawezi kukugusa. Kuna kunyunyuzwa. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Inanyunyizwa sasa. Pepe nilichapa leo pastor. You are joking. Unacheza. A Christian. Mkristo. Who doesn't know the truth? Ambaye hajui kweli. And you know, the church has remained ignorant so much. Kanisa limebaki bila kujua muda mrefu. What is disturbing the church? Kile kinasumbua kanisa It is ignorance. ni kutojua, Lack of information. kutokuwa na ufahamu, Lack of facts. kutokuwa na vitu vinavyoonekana, kutokuwa na ukweli. That's why you go to Musari. Ndio maana unaenda kwa msali Give you prophecy. akupatia unabii, Because you are lacking information. maana huna ukweli. Can you live with this body? Utaishije na huu mwili? Your body. Huu mwili Your wako, mind. akili yako, Your conscience. utaishije na And you mawazo? don't know yourself. Na ujijui, ujielewe, And you ask a prophet. na unataka nabii akutambue. You mean you don't know yourself? Unamaanisha ujijui? You ask a prophet Unauliza nabii to tell you who you are. akuambie vile ulivyo. There is something wrong with you. Kuna shida mbaya na wewe. You must check up yourself next year when you go. Lazima ujichunguze. You must enter here with plans. Lazima uingie hapa na mpangilio. Renew your mind. Aiuisha akili yako. Amen. Amina. The Bible is clear Biblia iko wazi. that Christ presence, Dhabihu ya Kristo, the presence of Christ dhabihu za Kristo was presented to us. ilipeana It's kwetu. more than gifts. Ni zaidi ya It's vipawa. more than an offering of sacrifice. Ni zaidi ya dhabihu na sadaka. It's complete. Imekamilika. The sacrifice of Jesus Dhabihu za Yesu was complete. zilikamilika. It cleansed the heavenly Ziliosha mbingu. the heavenly tabernacle. Ziliosha hekalu la It mbinguni. was open for us. Zilifunguka kwa sababu It yetu. was open for him. Zilifunguka kwa sababu And yake. being open for him, Na zilipofungua kwa sababu he yake, gave the way for us. akafanya njia
zote zimeondolewa. We are no longer sinners. Sisi si watenda dhambi But we tena. are sanctified. Lakini tumetakaswa. When we enter the body of Christ. Tukiingia kwa mwili wa Kristo. When we are born again. Tukiokoka. We are now children. Sisi ni wana. Without sin. Bila dhambi. I could ask you a question. Ningekuuliza swali. Someone gets you on the way. Mtu anakupata kwa barabara. Says, are you holy? Je, wewe mtakatifu? Are you righteous? Je, uko na Are haki? you going to heaven? Waenda mbinguni? What do you say? Unajibu Some of nini? you tremble. Wengine mtatetemeka. Say, Utasema, you know you see. unaona So unajua. you don't know. Haujui. These three things I'm talking about. Mambo sita nazungumzia. So it's free. Hii kitu ni bure. Jesus gave you. Yesu alikupa. He sanctified you. Alikutakaza. He gave you a complete salvation. Akakupa wokovu kamili. So what do you do? Nini Is wafanya? to accept. Ni kuipokea. Don't deny. Usikatae. Jesus did it for you. Kile Yesu You are alikufanyia. holy because Jesus is Wewe holy. ni mtakatifu maana Yesu ni You are not holy mtakatifu. because you are holy. Hauko mtakatifu maana You wastahili are kuwa righteous mtakatifu. because Jesus is holy. Hauko na haki kwa sababu Yesu yuko haki kwa Yesu yuko haki. Alikufa kwa niaba yako. Just in the passage. Alikuandikisha kama kanisa la kwanza. Kanisa la Yerusalemu la Some in mbinguni. the seat of the living God. Mji wa Mungu mbinguni. Your names are written there. Majina yako imeandikwa We are kule. here, but we are not Tuko here. hapa lakini hatukai We are hapa. here, but we are in heaven. Tuko hapa lakini tuko We are mbinguni. here, but in the Tuko passage. hapa lakini kanisa la We kwanza. are here, but in Mount Tuko Zion. hapa lakini kwa mlima There Sayuni. is a miracle. Bali kuna malaika wengi wasio Oh, hesabu. God is here. Bali Roho wa Mungu yupo. God himself is here. Mungu mwenyewe yupo. Amen. Amen. Hallelujah. Haleluya. This is what you need to know. Hiki ndicho wapata kujua. The blood of Jesus Kwamba damu ya Yesu declares inatangaza, what we call internal forgiveness. ambayo inatangaza msamaha wa kidani. The fourth point here Msekeke. on the sacrifice of Jesus. Umuhimu mwingine hapa kuhusu Now, tabia ya what I Kristo. told you redemption. Ya kwanza niwaambia ukombozi. Number two, I told you Ya forgiveness. pili nikakwambia msamaha. Number three, I told you complete Ya salvation. tatu nikakwambia wokovu uliokamili. Number four, eternal forgiveness. Wa nne nimekwambia msamaha wa Which milele. the Bible reports. Ambayo Biblia inaashiria hapa. Colossians Kitabu cha Wakolosai chapter 1 verse 20. mlango wa kwanza mstari wa 20. And Jesus Christ, Yesu Kristo he did it for us. alifanya kwetu. He brought to us Alituletea eternal forgiveness. msamaha wa milele. Which means God will never caution us anymore. Inamaanisha Mungu hana majiswali tena. If you die in sin today, Ukikufa kwa dhambi leo, it is you as refusing Jesus. ni wewe umemkataa Yesu. And when God is condemning you, Wakati Mungu anakuhukumu, He's not condemning you because of sin. hakuhukumu kwa sababu ya He dhambi. condemns you Anakuhukumu. because you have rejected His Son. Anakuhukumu kwa sababu umekusha And kukaa once you naye. accepted the Son, Ukimkubali mwana, then you have accepted salvation. umekubali wokovu. So it is up to you Ni kwa ajili to
Jesus, Pasipo Yesu there was no forgiveness. hakuna msamaha. You can clap for Jesus. Tusapigie Yesu makofi. You can clap for Jesus and shout for him. Tupigie kelele. The cross. Kwa sababu ya msalaba. The cross. Msalaba. Already addressed the fall of man. Msalaba iliashiria kuokoka kwa mwanadamu. But Lucifer failed. Lakini shetani alishindwa kutambua. He knew he has finished the work. Alijua amemaliza ulimwengu. He knew he has finished everything. Alijua amemaliza kila kitu. But he could not see the another side of God. Lakini hakuona upande wa pili wa Mungu. Amen. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Jesus Christ Yesu Kristo is the one we are talking about. ndiye yule tunamzungumzia. Let me talk a bit Wacha nizungumze kidogo. about what we call Mount Zion, the city of the living God. Kile ninaongea kuhusu mlima Sayuni, mji wa Bwana. From the book of Hebrews, Kitabu cha Waebrania chapter 11 verse 10. mlango wa 11 mstari wa 10. Next time you give this man a Bible. What is wrong with the Bible here this way? Where is the Bible? This man playing around the games here. Amen? Give this man a Bible. Hebrews chapter 11 verse 10. I read it, you read. Waebrania 11:10. Unasoma. The Bible says, Biblia inasema, For he looked for a city which was foundation. maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi, And the builder, whose builder is maker is God. ambao mwenye kuubuni na kujenga ni Mungu. The Bible talking about Abraham. Mungu, Biblia inazungumzia kuhusu Ibrahimu. Abraham was a man of faith. Abrahamu alikuwa mtu wa imani. And the Bible is saying, Biblia inasema when he was hoping that is Zion, alipokuwa anatazamia Sayuni na when tuende he na was Sayuni, focusing to see what Zion is, alipokuwa anatazamia kuona Sayuni ni nini, and now he saw kisha akaona the foundations misingi and the builder. na mjenzi. And who is the builder? Na nani mjenzi? And the maker is God. Na mjenzi ni Mungu. He's not telling us Anatuambia the maker is God. mjenzi ni yule But Mungu. he has not told us Lakini hajatuambia. who is the builder. Hajatuambia ni nani mjenzi. The maker is God. Ametuambia kubuku And the foundations of the city. na msingi ni wa mji. Abraham knew Ibrahimu alijua that all would lead was something heavenly. hiki kitu kilikuwa kinaashiria kitu cha kibinguni. The actual designer of the architect and designer of the city, the fabricator and the material creation is Jesus Christ. Mtengenezaji na muumbaji na anayeudonga vitu ni yule Yesu Kristo mwenyewe. And all comes in what we call moral creation. Na hii inaitwa kitu inaitwa tabia ya kindani, muumbaji wa kitabia ya He was kindani. creating new morals. Alikuwa anaumba tabia za ndani. He was removing the old morals. Alikuwa anatoa tabia za kale. So that people will sit in that city. Watu ambao wanaketi katika ule mji They are really new people. ni watu wapya With new morals. na tabia mpya. That
it in Kiswahili. Isn't it? Amen. Let us move. And all material creation. Na vitu vya kirasilimali. And all moral creation. Na maumbaji wa kitabia ya And kidani. this is Jesus Christ. Na huyu ni Yesu Kristo. Who is building a new city. Ambaye anaunda mji mpya. The city which the Father promised. Ambao mji ambao Baba aliahidi. Which we have quoted from the book of Hebrews. Ambaye tumeusema katika kitabu cha Waebrania. Chapter 12 verse 22. Mlango wa 12 mstari wa 22. Heavenly Jerusalem. Yerusalemu ya mbinguni. The city of the living God. Mji wa Mungu aishiye. In other words, they say the capital city of God. Biblia inasema kwa maana kwa Biblia zingine And the head
The city without dust. Mji pasipo mavumbi. The city without crying. Mji bila kulia. The city without sickness. Mji bila magonjwa. The city without going hungry. Mji bila kwenda njaa. The city without lacking. Mji bila kukosa. The city without your lack clothes or shoes. Mji bila kukosa nguo wala viatu. No. Hapana. Everything will be sufficient. Kila kitu kitakuwa kimetoshelezwa. Because our Father owns everything. Maana baba yetu anamiliki kila kitu. He can even begin to do that when you are on earth here. Anaweza anza kufanya hata ukiwa hapa It is duniani. not good for children of God with beg clothes. Si mzuri watoto wa Mungu kuomba nguo. People go to use prostitution. Watu wanaweza kutumia People go to kuomba. witchcraft. Watu waenda kwa uchawi. Now even now put witchcraft in those clothes. Wanavaa hizo nguo. And you a Christian, you put on. Na wewe Mkristo unazivaa. Get a lot of problems. Unapata mashida Because hizi. you are fighting demons you have never known. Maana wapigana na maroho usijui So it must be sufficient. lazima zitosheleze. As heaven is sufficient. Vile mbingu yatosheleza. So they can begin from here. Mungu anaweza anzia hapa. Because he said he has prepared a city. Maana anaenda kutuandalia In mji. that city, Huo mji we must enjoy this. lazima tuufurahie. God is preparing another country. Mungu anaandaa nchi nyingine. When we read the Bible, Tukisoma Biblia, we see people tunaona watu who were having faith. waliokuwa na imani. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu Let us asifiwe. look into another scripture. Wacha tuangalie mstari mwingine. And I wind up tomorrow we shall meet. Na ninamaliza, kesho tutakutana. The book of Hebrews, Kitabu hiki cha Waebrania, chapter 11, mlango wa 11. verse 13. Mlango wa 11 mstari wa 13. Let us look there and we see. Wacha tuangalie pale na What does tuone. it teach us? Ni nini kinatuambia? The Bible says in verse 13. Biblia inasema mstari wa 13. Hebrews 11:13. Waebrania 11:13. These all died in faith, Hawa wote wakafa katika imani, not having received the promises, wakiwa hawajazipokea zile ahadi, but having them afar off, bali wakiziona tokeo, and were persuaded of them, bali wakiziona tokeo mbali na kuziangalia and impressed them, na kukiri kwamba walikuwa wageni and were confident they were pilgrims on the earth. na wasafiri juu ya nchi. The Bible is still talking about people. Biblia inazungumzia kuhusu watu. Even at the time of Moses, Hata wakati wa Musa, even the time of faith, hata wakati wa imani, they had built their faith. walikuwa wamejenga imani yao. Whatever God promised them, Kile Mungu alikuwa amewaahidi they will receive. watapokea. But remember here, question is asked. Lakini Biblia inatatia He swali, named some of them. hata kama kati yao
nikwambie, that's when heaven doesn't look at it. ndipo iangalie hiyo. You are just making an excuse Wewe wafanya tu hiki sababu that you can work. lakini unaweza fanya. Who told you that a man is the one to provide you? Ni nani alikwambia ni nani lazima mwanaume apeane? You can work. Unaweza fanya kazi. How did you know that you will be married? Nani alikwambia kama Because women are already in the world. wakana wanaume wengi duniani. So don't work while you're focusing. I will get from the man. You are very wrong. Usifanye kazi ukitazama mwanaume. Don't grow while you are saying you must get from a man. Usikue ukisema kwamba lazima nipate kutoka kwa mwanaume. Women can work. Wanawake wanaweza Women are educated. wanawake wamesoma. Some are teachers. Wengine ni walimu. Some are doctors. Wengine ni Some madaktari. are nurses. Wengine ni You can get money. unaweza pata pesa. Do business. Unaweza fanya biashara. Where is your focus? Mtazamo wako uko wapi? Change your focus. Badilisha mtazamo wako. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. Hallelujah. Men, don't get married to a woman because he has money. No. Mwanaume usioleke kwa mwanamume mke kwa sababu yuko na Because pesa. a man is not supposed to be married. Kwa sababu mwanamume hastahili kuoleka. A man is supposed to marry. Mwanaume lazima aoe. Amen. So you are changing the norms of God. Mnabadilisha kanuni za Mungu. You are changing everything. Mnabadilisha kila kitu. Because a sister has money. Kwa sababu dada ako na pesa. When you go to character, is focus. Unapoenda kwa tabia imebadilisha. Has money, Ako na but the pesa. character cannot suit the family. Tabia haiwezi ingia kwa jamii. Many women who have money, they are arrogant. Wanawake wengi ambao wako na pesa ni wasumbufu. They are proud. Wako na kiburi. They don't get married. Hawaoleki. You go and do research. Enda fanya utafiti. 90% women in the world 90% wanawake who duniani are working class, ambao wanafanya kazi afisini, who are doctors, ambao ni who are madaktari, member of parliament, ambao wako kule who are bungeni, ministers, ambao ni waziri, don't have proper marriage. hawana ndoa, They just grab men from others. wananyang'anya wanaume wa watu. What is the problem? Shida ni It nini? is character, Tabia, discipline. nidhamu. Once a woman you don't submit, forget about marriage. Kama mke huwezi tii sababu If you don't sababu submit, ndoa, humble yourself and kama submit huwezi nyenyekea na kutii and respect, na uheshimu, forget about marriage. sahau ndoa. You stay alone. Keti peke yako. Someone will say, I don't want a man, I don't want a man. Ask him a question. Kuna mmoja aliniambia sitaki mwanaume. You are saying you don't want a husband. Kama unasema hutaki mwanaume, If the day you bring him in the house, siku unamleta kwa nyumba, even if it is yours, kama ni wako, even if you meet in another place, ama unakutana yeye kwa barabara, that is already marriage. hiyo ni ndoa. Even if it is not official before God, Hata kama si halali mbele ya Mungu, you are doing it. unaifanya. So what are you denying? Nini unakataa? Nothing. Hakuna. You are just changing styles of marriage. Unabadilisha tu mtindo wa You ndoa. don't want the direct way. Utaki ile ya kwenda kwa njia sawa You sawa. lie yourself. Unajidanganya. Hallelujah. Haleluya. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. So God is saying needs. Mungu anasema mahitaji. When we reach needs, our mind goes back. Wakati tunapojenga kwa mahitaji, mawazo inabadilika. People go back. Mawazo Even inabadilika. others cry. Wengine hulia, When they don't come to church. wengine hawakuji kanisani. Number 3. Cha tatu, Number 2, wants. wengine ni vitu mahususi, Number 3, expectation. vitu matarajio. Number 4, this demand. Ya mwisho ama ya nne. Now you make people immediately leave Jesus. Cha nne ni kitu unachotaka saa hiyo, inafanya watu wanamwacha Yesu, Run away from God. wanamtoroka Yesu, wanamtoroka Mungu. Paul said, Paulo akasema, what will separate me from the love of God? nini kitanitenga na upendo wa Mungu? That is Romans chapter 8, verse 34 to 37. Warumi 8:34 mpaka 37. Ni njaa, Is it nakedness? ni upweke, Is it what? ni maneno, Is it suffering? ni mateso, Is it pain? ni uchungu. And he said, Akasema,
Mungu akubariki. We'll continue tomorrow. Tutaendelea kesho.